what I want to do now, you know, is to go back where I used to be and bring back that motherly touch to my people. Bring that sense of belonging to my people. I don't know what men can do now that women cannot do. Wakati umekwisha, wakati akina mama walikuwa wakiambiwa mahali pa mama ni jikoni. Musahau wanaume, hiyo musahau kabisa kabisa. Mwanamke sio atahiri ili awe mwanamke kamili. Mwanamke ni kamili kwa sababu anakureni hapa hata mara ingine nyingi kuliko ya mwanaume.